Uneka Gradge, but how long? The longest time ushaweka Gradge. Mm-hmm. The longest time ushaweka Gradge. Mm-hmm. Tuambie kupitia rafiki 23655 ama kwenye Facebook ya Mzalendo TV. Facebook ya Mzalendo TV, then ni pale kwenye arafa yetu ya 23655. How long? Yani uneka Gradge for how long? The longest time ushaweka Gradge. Tuambie kupitia rafiki 23655. So DJ, for how long have you umeka Gradge? Mimi Gradge guy. Sijai sidhani nimeweka sana. Nimekea mse Gradge. Aujeka sana. Kwa sababu mimi nikiona tutakosana, I'd rather avoid you badala tuwekeane Gradge. So unapata Gradge. Sisi kumbuka maybe high school. Maybe high school. Niliwekeanga mse Gradge kutoka form 1 hadi form 4. Form 1 hadi form 4 for 4 years. Form 1 hadi form 2. Alikuwa form 3. Alikuwa ananibully. Nilikuwa form 1, alikuwa form 3. So nilimwekea Gradge, nilikuwa form 1. Okay, nilimwekea Gradge mpaka nikatoka hiyo shule. Yeye akatoka. Yeye mimi. Wewe ukatoka. Mpaka hata vile alitoka, bado nilikuwa nimemwekea Gradge. Hata vile alikuja kukujia results, nilikuwa namuona nasikia kumaliza. Mambo ikachemka, ikabidi sasa unajua ukimaliza shule umeachana na yeye. Yeah, umeachana nao. So Gradge nikaiacha huko kwa hiyo shule. For years. Anyway, mtazamaji, for how long? The longest time ushaweka Gradge ni nitambia kwa 23655 kupitia rafiki 23655. Maybe kuna wengine hata sahi by the way wako naye. So maybe those are 15 years ama maybe 20 years. Hebu tuambie story yako. For how the longest time ushaweka Gradge? Tutambia kupitia rafiki 23655 ama kwenye Facebook ya Mzalendo TV.